بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد baada ya kumshukuru mwenyezimngu subhanahu taala na wa wa kumtakia rehma na amani mtume wetu muhammad sallah alahi waalhi wasalam ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom siku ya jumapili ambacho kwamba kimeasisiwa na ndugu zetu watisona baraza la kiislamu Mwenyezi Mungu awabarikie Mungu awatakabalie Mungu awazidishie Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao na dhambi za wazee wao. Awape furaha wao, awape furaha katika familia yao. Na sisi wenye kufanya, Mungu atupe ikhlasi na wenye kusikiliza, Mungu awape kabuli na kufuata. Na kadhalika na sisi pia Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama huu na saa kama hini na kwa jambo kama hili kila mwenye matatizo mwenyezimngu amtatulie matatizo yake kila mwenye shida Mungu amtatulie shida zake kila mwenye haja eneakidie haja zake aloharibikiwa na mambo mwenyezimngu amtengezee mambo yake Asokuwa na kazi mwenyezimngu ampe kazi ya halali wenye kazi Mungu awabarikie katika kazi zao wenye madeni mwenyezimngu asahilishie kulipa madeni yao na wake, zingua, wake wema na waume, zingua, ape, waume wema waume wauushaaohatimishana wenye migogoro awape lenye maslahi katika wao Wasokuwa na watoto awape watoto wema wenye watoto Mungu awaslihishe watoto wetu awajalie hdina muhtadinageiralalina wala awape afya na afwa Mwenyezi Mungu awafanyie sahali Mwenyezi Mungu awarahamu awafutie dhambi zao awajalie makaburi yao ni raudhu min riyadhil janna na sisi wakati Mwenyezi mwenyezimngu atupe tufe hatuna dhulma ya mtu hatuna deni la mtu tuna radhi za wazee wetu tuna rahi za mtume wetu za wetu tuna za mola wale ni sababu ya sisi kuyafanya haya walimu zetu wazazi wetu waliokuwa hai Mungu awape afya njema na umri mrefu katika taa tangulia mbele a mwenye Mwenyezi Mungu awape furaha katika makaburi yao awatilie nuru awatilie kila aina ya e, ukuruba wa kuwa karibu na yeye Mungu na mtume sa sallam awape insha allahu taala Mungu atupe fi dunia hasana wa fi akhirati hasana wa qina adhab nar amin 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 darasa letu la leo ni babu salati jamaa mlango wa kuelezea hukmu ya swala ya jamaa jamaa ni mkusanyiko wa pote la watu mjumuiko wa ki, kijopo grupu ya watu itwa ataifa na mwenyezimungu subhanahu wataala ameelezea katika qurani masala ya kuswali kwa jamaa faltakum taifatun minhum maak wasimame taifa pote yani mkusanyiko wa watu wasimame na wewe na hii ilielezewa katika masala ya katika vita vya jihadi hata kwenye vita vya jihadi haikujaliwa kuambiwa swalini kivyenu mwanzo kutaswaliwa yategemea ya mpiganao nao wako upande gani ikiwa wako mbele yenu mtasimama swafu nyote kuwekelea upande wa adui imamu ataswali na swafu moja kisha akiinuka ataswali na swafu ya pili kisha atakaa ile swafu nyingine nayo itainuka jimalizi e, e, swala ataendelea na ile akiinukataendelea ya, ya kwanza tena yani ataswali, nahi, rakamoja, nahi, rakamoja. Moja, ataswali na hii raka moja na hii moja mmoja ataswali raka mbili mmoja atapata raka moja watajikamilishia wao wenyewe namna hiyo lakini wakiwa wako pembeni ataswali na hawa raka moja imamu wale watakajikamilishia kam, kam, waondoke wakalinde wale waje wamalize na imamu kwa nidhamu ambao kwamba imeelezwa katika vitu, vitabu va hadithi lakini ushahidi hapa kwamba hata kwenye swala ya vita mwenyezimungu asema faltakum taifatun minhum ma'ak aya nyingine akatwambia wa taifatun min alladhina maaka na pote ambalo kwamba liko pamoja na wewe katika hii aya ya kwanza ambayo kwamba iko katika surati nisa waltati taifatu litakuja lile pote ambao kwamba halikuswali falusali maaka lipate kuswali maakafalyusaluu maaka au lipate... maaka, wapate kuswali pamoja na wewe yani mwenyezimngu aonyesha umuhimu wa swala ya jamaa ndani ya vita je ikiwa hakuna vita sala ya jamaa kisharia rabtu salati lmamumi bisalati imamihi ni kufungamanisha swala ya mamuma na swala ya imamu kwa maana haiwezi kuitwa swala ya jamaa ikiwa kila mmoja ataswali kwa nia mi naswalikivyangu ni lazima mimi naswali kumfuata huyu mmoja awe imamu wingine awe maamuma na awe huyu imamu lengo lake nikuwaswalisha hawa na mamuma lengo lake kuswalishwa na huyu hii ndio itaitwa swala ya jamaa na uchache wa swala kuambiwa hili ni swala ya jamaa ni kupatikana imamu mamu, imamu na mamuma imamu mtu mmoja na mamuma mmoja wakisimama wakaswali hii itaitwa swala ya jamaa imamu na mamuma hii ndio itaitwa swala ya jamaa ikiwa hakuna imamu na mamuma ni mtu peke yake haitwi swala ya jamaa ingawa tumeambiwa mtu akikosa jamaa wa kuswali na yeye anuilie jamaa mwenyezi Mungu ya malaika akamfuata kwa maana ile hamu yako ya kuswali lakini umetafuta we nyumbani uko peke yako la umekwenda msikitini watafuta wakuswali naye hukupata we nuilia waswali jamaa mwenyezimngu atakuwekea malaika akufuate na ni moja katika sunna hata kama umeswali umemwona mwenzako atakakuswali hana wakumpa jamaa mwambie na wewe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimemwona mtu ameingia ataka kuswali akawauliza masahaba man yatasadaku nani atampa sadaka yule ya jamaa akainuka sahaba akaenda akaswali na yee fatusamma jamaa huitwa jamaa ikiwa ni imamu na mamuma wayahsulu biha aslu thawabi ljamaa na hupatikana imamu na mamuma asli ya thawabu za jamaa zitapatikana jamaa ina thawabu gani jamaa kuswala ya jamaa ina ubora gani swala ya jamaa ina faida gani fadhla zake ni nyingi na ni kubwa sana na mara nyingi hadharau swala za jamaa ila mnafiki na katika hadithi mtume sallallahu alayhi wa salllahlhwali wasallam atuambia inna salata aljamaati hakika sala ya jamaa taadilu min ya nyingine, ya zidi, 25 min salati alfadhi katika riwaya nyingine tafdhulu yazidi 25 zaidi ya 25 t 5 hadithini hakutaja 25 kitu gani wengine wakasema kwa ile hadithi mdio kuja ikaelezea 25 daraja nyingine imekuja saba wa daraja daraja 27 na hata kuna bwana mmoja alikuwa hakosi swala ya jamaa siku hiyo akakosa jamaa ikabidi aiswalile swala airipiti mara 27 na alipolala akaota uko kwenye msafara msafara ule kuna mashindano yeye kila akitaka kujaribu watoka zaidi ya mtu wa ishirini na yaani baada ya 28 na nane ishir na kila akijaribu alipoinuka akaenda kwa shekhe mmoja kutaka kujua ile ndoto yake ni vipi ule shekhe alikuwa ni hodari akamwambia umekosa swala ya jamaa wewe akamwambia naam akamwambia hiyo ni kukuonesha lakini mi nimeswali mara ishirini na akasema mtume hakusema ni 27 na amesema Fudhulu, yazidi mara 27 na saba sasa hujui ni hisabu ya ngapi zaidi maanake mtu akikwambia nitakupa zaidi ya shilingi mia maana aweza kupa mia na moja aweza kupa milioni moja aweza kupa bilioni moja muhimu ziwe ni zaidi ya mia chochote ambacho takuwa zaidi ya mia ni zaidi ya mia fawaiduha kathiratun ina faida kubwa nyingi sana miongoni mwa faida zake alitqu waanajatu min annar ni kuachwa shingo yako huru na kuokolewa na moto hashikamani ha, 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 na swala za jamaa ila huwa hatoingia motoni kwa sababu ikiwa mtu mtume alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kuswali siku 40 akawa atapata takbiratulhrami pamoja na imamu siku 40 basi hoyo kutiba lahuu baraatani hoyo huandikiwa mambo mawili hayawezi kumfikia mambo mawili hayatomfikia siku 40 wewe imamu akisema Allahu akbar na wewe Allahu akbar kwa muda wa siku 40 ndio kaona wale ndugu zetu mungu haujazi kheri watablighi wa watu kwenda tablighi kwa siku 40 ili wapata hizi fadhila za jamaa za siku 40 basi mtu akiswali siku 40 nyuma ya imamu imamu yani akifunga ya swala na wewe uko nyuma yake basi kutiba lahu baraatani huandikiwa kuepukwa na mambo mawili mambo mawili hawezi kumfikia jambo la kwanza baraatu min nar haingii motoni wezi kuingia motoni wa baraatu min nifaq na hawi mnafiki unafiki ule ulotukiwa na, ulo na sharia manake kuna unafiki wa kibiniadamu ambao hauna ki, hauna mizani katika sharia mtu apenda timu fulani lakini amevaa jazi ya timu nyingine anambia yule mnafiki msaliti yule la huyu ha, hauna habari naye huyu haitwi mnafiki kadhalika mtu alikuwa chama fulani cha kisiasa ametoka mkonda chama fulani anambia yule ni msaliti yule ni mnafiki si mnafiki si msaliti kwani chama chako ndio kimetajwa na Mungu au kimetajwa na mtume hizo za mazenu zote hazina maana wala hazina hazifai lolote la yusmin wala yugni min ju vyama vingi va kisiasa haswa huku kwetu vajikretia nafasi wale wanachama walounda si kwa wale, wale watakao kukichagua kile chama wanaokichagua wanadhalilika na kupitia kile chama wale walokiunda ndio wanaonufaika mm -mm. si usaliti wala si unafiki kwa hiyo unafiki ulokusudiwa ni ulo unafiki ambao kwamba ina lmunafiina fidarailasfa min nar Ima unafiki wa itikadi. Unafiki wa itikadi unafiki kuna aina mbili nifaqun itiadiyu unafiki wa itikadi wewe waitakidi dhahiri yani, yako manake asli ya unafiki ni nini ni wadhihirisha jambo lakini ndani ni kinyume na kile na, kile na mimi kumbe ndani hunipendi Hunu, hii ndo ya, ya yaitwa ni unafiki sasa kuna kuna unafiki wa itikadi ni ule Mwenyezi mwenyezimungu katika qurani waidha ladhina amanu qaluu amanna wakiwaona waislamu sisi tukwa pamoja na nyinyi wa idha khalau ila shayatinihim wakiondoka wakaenda kwa mashetani wao akikana aki na wewe akwambia bwana bwana mi sina kama wewe mi niko pamoja na wewe mi wewe mi na wewe mpaka peponi mimi bwana usiwe na wasiwasi na mimi akiondoka mi kamwe mi hata simjui mi hata e, simkubali hii hi ni mtume wa sallam asema allaha yakrahu mwenyezi mwenyezimungu achukia mtu awe na uso miwili hapa acheka, acheka na wewe kisha unafikiana ni afadhali humpendi humpendi wampenda wampenda usimdhihirishie mtu wampenda kumbe humpendi ila usidhihirishe vita kwa ule mwenye vita na yeye mbele za watu -salamu alaikum Kine, ya, hala, ingine, utawona, so mbele watu wengine utaona atasimama mbele ya watu amsifu tuna shekhe fulani hapa tuna fulani mashallah shekhe kama huyu apendwa shekhe kama huyu aheshimiwa shekhe kama huyu akubaliwa lakini ah, nimeanena tu yale maneno lakini bwana yule jamaa bwana hana maana hana muhimu hata moja la haitakiwi ila ikiwa wewe utaelezea ni watu hakika ya watu na nawaelezea ni amri lakini usieseme mimi nampenda na, na wewe humpendi usiseme mimi namuheshimu na wewe humuheshimu usiseme mimi namkubali watu wamkubali sawa yeza kuwa watu wamkubali wehumkubali yeza kuwa watu wampena wehumpeni kuwa watu wamthamini wehumhamini lakini usiseme shekhe namkubali shekhe na nakumbe ni kinyume wa itua, Unafiki wa itikadi kudhihirisha alafu kuna wa iti, uh, unafiki wa matendo kama ile alivotwambia mtumi alayhi alh wasalam man mankuna fihi kana mambo manne mtu akiwa nayo huwa ni mnafiki khalis yani safi piwa hata yadaaha mpaka haya wache waman kanat fihi min minhunna na mwenye kuwa na moja katika haya manne kanat fihi khaslatun min nifaq huwa ana moja katika unafiki la kwanza akasema idha hadatha kadhaba akizungumza huzungumza urongo lakini si yeye mimi na wewe kila mtu ajiipime yeye je mimi nikizungumza nna tabia ya kusema urongo maana kuna watu wana tabia y kujisifu mi mrongo mihodari kum, kumdanganya mtu jua ni moja katika sifa za unafiki wa idha waada akhlafa na akiahidi hatekelezi akiahidi hatekelezi na haya ni masikitiko mpaka tumekuwa waislamu huambiana english promise yatakiwa ahdi islami maanake muislamu atakiwa akiahidi aufuu biluhudi tumetakiwa sisi tutekeleze wa aufu bil ahdi bilahdi al lahda kana masula wa idha tumina hana akiaminiwa kwa jambo lolote umepewa siri ukaenda ukaitoa bwana usiseme bwana mwenyewe ameniambia ni siri ujue wewe ni mo, una, una tabia mmoja katika tabia ya unafiki mtu ame, amekosea akakwambia maana siri ni ilo moyoni ya wewe na Mola wako lakini siri i, waambiwa ikiwa kifua chako chasikia dhiki na ile siri ulonayo kifua cha mwenzako ni zaidi ikiwa wewe umeshindwa kuistahimilia ukampa mwenzako bwana nini bwana unacho kifua je wewe kifua chako ni kaburi kikupa jambo hutoli makaburi mingine huota ya mara ukaona kumetoka kitu tu usimwambie mtu na akiwa amekosea akakwambia kuwa mwaminifu katika kile ulioambiwa au mwambie la mi usinipe ingawa binadamu ukimwambia bwana mi wajua habari fulani nsiri sisiri mwelez utakae itangaze hata kwenye tiktok hapendi binadamu apendi kupewa habari ijulikanao kila mtu apenda kupewa na ambayo imefichika haijulikani hey, bwana unajua habari fulani hakuna ijuayo hiyo mimi tu nakupa na wewe rafiki yangu ni ubuyono usiutangaze hyondoand hey, wa akiaminiwa huhini angalia katika khiana ametukataza kuhini hata kwalo kukhini usimlipize khiana Asima, wala takhun man khanak Adil amanata ila il itamanaka mtu amekuamini kuwa mwaminifu wala takhun man khanak alokuhini we usimlipize khiana haifai kulipizana khiana na mtumi sa w wasalam katika hadithi yatwambia yutbau lmumin ala lkhilali kulli mumin aweza kuwa na tabia zote yani mumiaweza kuwa natabia ya unafiki ya ya, ya kuiba hata kuiba aweza kuwa mumin akaiba ya kunwa pombe ya kuzini ila wal walkadhib mtume alayhi salam asema ila kuhini kuchit mumin hawezi kuwa nayo na kuwa mrongo mumin haawi mrongo kabisa tabia mbili hizi kwa mumin hazikubaliki kisha mtume swalla salama akatwambia idha haaswama fajara jambo la tatu jambo la kwanza tumesema akizungumza useme urongo akiahidi hatekelezi akiaminiwa ukhini na jambo la nne wa idha ha, swama fajar akigombana hulepuka akigombana na mtu atakana kila mtu agombane naye ule alogombana na yeye hii ni si tabia ya muislamu na tuelewe usimlaumu mtu kwamba yule hana tabia nzuri yule hawezi kuishi na watu pangine ni wewe huwezi kuishi na yeye kwa nini jambazi ana jambazi kama e. kwa nini mwizi ana rafiki mwizi kama e sasa ni kweli huyu ha, hawezi kuishi na mtu haweza kusema mimi kuishi e. e. na mtu ana wakaa wakatia story wakacheka wakazungumza kwa hiyo mara nyingi tusilaumu upande wa pili kabla kujilaumu kuj, sisi wenyewe <coughs> usione mwenzako kamcheka hemwangalule uh, kumbe tatizo liko kwako sasa mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuna watu wakigombana fajar hulepuka hutupa e, ni mtu ukipambana na nyoka mwanzo muue. ule afadhali weza ukaingia motoni usichomeke lakini ukipambana sichomeke salama uleni adui uleni jambazi uleni kadhaa uleni kadhaa haitakiwi umeteta na mtu sema ah, hatukuelewana, hatukusulihiana hatukufahamiana au sikumfahamu sikumuelewa au mimi damu yangu haendi na damu yake au tabia yangu haendi na tabia yake jilaumu wewe zaidi kuliko kumlaumu yeye kwa hiyo huni unafiki uliotajwa katika sharia ukishikilia swala ya jamaa haukupati assalamatu minanifai utasalimika na unafiki kabulu swala, swala hutakabaliwa kwa kuswali jamaa imekuja katika baadhi ya athari kwamba watu wanaposwali jamaa mwenyezimngu subhanahu wataala mwambia malaika hebu mwangalie imamu hushui yake vipi kimpata imamu mwenyewe ana mafikira ana mawazo ana matatizo yake ya nyumbani iwasalishakiiwafikiria haswa maimamu kwetu huku miskini hali ngumu watu wote apandishiwa mishahara ila maimamu na na hakuna kosa la jinai kama imamu kuwa na kazi nzuri au kama imamu kuwa na mshahara mzuri haswa baadhi ya miskiti utakuta msikiti utachanga gharama au utatumia gharama ima kwa hafla fulani au hafla ya jambo fulani pesa chungu nzima lakini imamu hawawezi kumlipa imamu anayesimamia swala hawawezi kumlipa pesa na lao akiwa na shi, tatizo hawawezi kumsaidia lakini wako tayari wapoteze mapesa kwa ajili ya kuwalisha watu wamehudhuria kwenye shughuli fulani au hafula fulani pesa nyingi zatumika ambao si makosa wakija watu simakosawakiaaalkawatu wajemtaje mwenyezimgu kanii lazima wape chakula kule tu nafasi ya kumtaja chakula tosha wamswalie mtume kule kumsalia mtume nchakula tosha ule imamu la ukamuuliza yani we ukauliza hii shughuli imetukua pesa ngapi wakwambia pangine laki mbili kuna watu fanya shughuli hufika hufika mpaka mamilioni lakini ile shughuli kuna upa, kuna msikiti pale imamu haangaliwi na mwadhini pangine hulipo alfu kumi na alfu tano makosa au alfu ihi alfu thalathini kenya hini mtu Mungu Subhanahu subhana wataala amwambia malaika hebu mwangalie imamu mwanzo swala yake waswali vipi ukuta imamu miskini wa swali na huku se skuli itakaribu kufunguliwa hajanunua uniform hajafanya hili hajafanya lile hajafanya hichi haja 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 stressi tele katika kitwa Mungu Subhanahu wa taala ambie hebu angalia kwenye swafu ya kwanza kuna nani ana hudhuri Kiangalia imamu mwenyewe ana hudhuri Hebu angalia swafu ya pili swafu ya tatu wote wanaoswali kila mmoja huyu ana hili yule ana lile Mungu amwambia malaika basi itakabali hini dhunubi. <laughs> ile jamaa tu yenyewe ni sababu ya kufutiwa watu madhambi ile tu kwamba sitwaswali kwa jamaa ni sababu ya kufutiwa dhambi ajrul ladhim kupewa malipo yaliyokuwa makubwa sana thawabu zake ni nyingi dafu lwaswasi wa lhifdi min ashaitan kuondoshewa wasiwasi na kuhifadhiwa na shetani alihi alayhi wasallam alayhi wa asema innama yakululdhibu min alanam s mbwa mwitu humla ule mbuzi anayekulisha pekee yake alqasu ya uleemeitenga na wendani wake ule mbwa mwitu humvamia kuwa karibu na wenzako usivamiwe na mbwa mwitu hizi jamaa za tofautiana si swala zote za jamaa ziko kwenye levelimoya jamaa bora au jamaa muhimu kwanza ni jamaa ya swala ya juma swala ya juma bila ya jamaa haisihi na wametofautiana wanazuoni kuna wanaosema lazima watu wawe 40 kwenda mbele wengine wakasema mpaka 12 wengine wengine ya Hanifa watu wanne tosha kuswali jamaa kwamba mkiwa watu wanne mnaweza kuswali jamaa kwa kupitia Hanifa mmoja wengine wengine watasikiliza kisha muswali juma wengine wakasema la mpaka wawe watu kumi na mbili wakiwa watu 12 Waki wa ni lazima kuswaliwe ijumaa kisha ni swa, jamaa ya asubuhi jamaa ya asubuhi ina fadhila zaidi kuliko jamaa nyingine yaani thawabu yake zake ni nyingi sana swala ya asubuhi ukiswali jamaa kuliko swala nyingine kisha ni jamaa ya isha na hizi mbili kwa nini ikatangulizwa asubuhi na isha kwa sababu ya hadithi ya mtume wa wa sallam asema athqalu lsalati ala almunafiqina swala nzito kwa wanafiki ni salatu lfajri wa salatu lisha swala ya lfajiri na swala ya isha kisha akatuambia walau wa alimu ma fihima lau watajua lau wataelewa lau watafahamu lau watatambua thawabu zinaopatikana katika hizi swala mbili la atauhuma wangekuja kuswali hizi swala mbili walau habua wajapokuwa ni kwa magoti hawawezi kutembea wangejikokota wakaja na wanazooni wa watuambia usitake kujipima dini yako katika namna gani watendi madarasa namna gani izb, niangalie namna gani katika kuswali alfajiri swaa alfajiri haswa waikosa au waipata thuma jamaatu lasri kisha ni swala ya lasiri ina thawabu zaidi thuma jamaatu dhuhri kisha ni swala ya dhuhuri thumma almaghrib kisha ndo jamaa ya magharibi kwa hiyo katika hizi swala tano yenye thawabu nyingi kuswali jamaa ni mwanzo ni alfajiri kisha ni isha kisha alasiri kisha adhuhuri kisha ndio hukumu ya kuswali swala ya lazima au swala ya jamaa ni sunna au swala ya jamaani ni vipi almutamad kauli yenye kutegemewa annaha fardhu kifaya kwamba swala ya jamaa isokuwa swala ya ijumaa ni fardhu kifaya kwa maana ni lazima sehemu yoyote kulikuwa na waislamu lazima kupatikane watu hata kama ni watatu wenye kuswali ile jamaa lao watu wote wataswali kila mmoja independent kila mmoja kivake watapata madhambi wote ni lazima kuswaliwe jamaa bihaithu yadhharu shiar kwa namna itadhihiri ule utangafu wa kuonesha kwamba uislamu huko na swala yaswaliwa kuna kauli nyingine nyingineasema ni sunna muakada yani ni sunna muhimu sana lakini kauli yenye nguvu ni fardhi kifaya salatul uh, uh, ljamaa hukmu za kuswali jamaa saba ni saba ya kwanza ni fardhu aini kuna wakati kuswali jamaa ni lazima nao ni katika swala ya jamaa kwa, katika swala ya ijumaa <coughs> swala ya ijumaa kwa wanaolazimiwa kuswali ijumaa kwao ni lazima waiswali kwa jamaa narudia tena swala ya ijumaa kwa wanaolazimiwa kuswali ile swala ya ijumaa yani ni mtu awe ni muungwana si uh, msafiri si mgonjwa ni mukimu ni mustautin ywakaa pale manake hasafiri la yadhanu saifan wala shitaa ila lihaja hasafiri ile sehemu sikusi wala kaskazi ila kwa, kwa dharura tu akisafiri ni dharura ameenda kumtazama mtu ameenda kuhudhuria shughuli lakini atarudi hapa yule ndo aitwa mkazi wa mui hawa watu kama hawa swala ya ijumaa ni lazima waiswali kwa jamaa haitosihi wakiiswali kila mmoja kivyake fardhu kifaya ama swala ya jamaa huwa ni fardhu kifaya kwa maana lao wakaswali wengine wao watapata thawabu wale wengine watakuwa hawana madhambi kwa ajili wako watu wameswali filmaktubati katika swala za hizi al, alfajiri adhuhuri alasiri magharibi isha hizi isokuwa swala ya ijumaa hizi ni fardhu kifaya nini na fardhu kifaya <coughs> faradhi ya kutoshelezana yani wakisimama wao wakiswali wao wametutosheleza sisi katika kutopata madhambi lakini hababu watakawokupata ni wao ni lazima ala arijali al al kwa wanaume wanawake si lazima kuswali swala jamaa al ahrari wanaume waungwana watumwa silazima na hii ni kwa hadithi ya mtume sallah lah waali wasalam aliposema ma min thalathatin hakuna sehemu yoyote kuliokuwa na watu watatu fi qaryatin sawe wen katika mji mji au badiyatin au mashamba madamu shamba kuna watu watatu kuendelea mbele la tuqamu fihim jamaa haiswaliwi kwa wao swala ya jamaa illa stahwadha alaihim lshaitan ila shaitani amewateza shere amewadanganya bil fa, biljamaa jilazimishe kusali jamaa fainnama yakulu dhibu min alghanami alkasya sababu mbwa mwitu humla yule mbuzi anaelisha peke yake aliyoitenga <coughs> kwa hiyo tumepata hukmu ya kwanza ni fardhu aini ni lazima katika swala ya ijumaa ni fardhu kifaya katika swala nyingine yatosha yani ya wa lau wlauwakswaliwa na wake wanaume wote watapata madhambi fi hua lati tusrau fiha jamaa katika zile sunna ambazo kwamba ni sunna swala ya jamaa idi idi mbili swala kushikwa ya swala kuomba mvua swala kushikwa jua swala kushikwa mwezi kadhalika ni sunna wanawake tu wakitaka kusali jamaa ni sunna wanawake kutaka jamaa kwao ni sunna si fardhu kifaya wala si fardhu aini ni uzuri wanawake nyumbani utaka kuswali sio hani kaswali na mimi nitaka kuswali ah ah haya nenda katawadhe tupate kuswali pamoja ni sunna wapata thawabu nzuri mubah na swala ya jamaa huwa ni sunna ye, yani yaruhusiwa si sunna ni mubahatu ukiswali sawa usiposwali sawa fi nawafil lati la tushrau fiha aljamaa katika sunna ambazo kwamba si sunna kuswaliwa jamaa bora isiswaliwe jamaa lakini lau mkaswali jamaa swala ya dhuha haina neno qabliya mkaswali jamaa haina neno lakini si sunna kuswali jamaa ilafulaula saingine kuswali jamaa ni kinyume cha ubora yani bora ni kutoswali jamaa saingine bora ni kutoswali jamaa kivipi yani kuna wakati afadhali uswalikivyako kuliko muswali jamaa ehe kama ikiwa <coughs> mathalan mimi na wewe mimi naswali e isha sasa ni wakati wa isha mimi naswaliisha wewe wataka kulipa una swala wadaiwa wewe wataka kuilipa yani mamumayuwalipa imamu ywa swali ndio swala ya wakati hini yaitwa khilafu laula nini maana khilafulaula yani bora ni kutoswali bora imamu waswalikivyake na we uswalikivyako wa Wakadhalika lasi kinyume mimi nalipa imamu ni mimi Minta kulipa magharibi wewe ndo watakuiswali magharibi ni wakati wako bora kila mmoja makruha swalikivyakemakruha ni nikaraha kuswali jamaa nikaraha kuswali jamaa Ehe. E, id, id, idha Ida kana limamu fasiqan ikiwa imamu ni fasiq yani ni mtu hudhihirisha machafu yani mabaya huyafanya wazi wazi bila kuficha bila kujistiri au hujifakhirisha baada ya kufanya mi nimevuta sana bangi mi nimekunwa sana tembo mi nimezini sana mi nimefanya nimeiba sana la huyu imamu huyu wafa ni karaha kuswali nyuma yake au mubtadian au ni mwenye bidaa ambayo kwamba bidaa kama ile kuna walosema yaweza kukutoa katika uislamu kama mwenye kuzungumza kwamba qurani na hapa watu wengine huitukulia kilima kama hichi mtad haifai kuswali waraa waraamptadi kwamba mptadi wameitukua wao ni mtu ambaye kwamba husoma maulidi la ni makosa kuitukulia namneni sufiane thauri wakati wake yeye ndo alosema alo hichi kilima kulikuwa kuna watu hawa waitwa E, e, watu wanaosema kwamba qurani ni makhluqun wakidai kwamba qurani imeumbwa qurani ni, ni kitu makhluqun kimeumbwa na sisi itiqadi ya ahlisunna waljamaa kalamullah ghairu makhluq kwa sababu ni kitu kadimun azali qabla mwenyezimngu yaani kuandia mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu hana kuandia kabla yani la btidaa liawaliyati hana mwanzo kwa hiyo madamu hana mwanzo na maneno yake hayana mwanzo kwa sababu mungu hakuna mungu alipatikana mungu ni mungu na maneno ya mungu ni ya mungu na kuona kwa mungu ni kwa mungu kumeandalini hakuna kama yeye mungu hana kuanza lini na maneno yake hayana kuanza lini na kusikia kwake hakuna kuanza lini wajua kilichoanza ni kilopatishwa na mungu hakupatishwa huko kabla hakuja hakujajulikana kupatishwa sasa kuna hawa watu jahamia walikiitwa jahamia hawa walikuwa wana itikadi ambazo kwamba za khalifu ahli sunna waljamaa ah, ijmaan kama hiyo kudai halqi lqurani na masala mengine mingine ndo bida kama hizi ndo alokusudia alo hakukusudia bid'a ya kwamba mtu eh, eh, so maw hufai hufaikusali nyuma yake endaa eh, kuzuru kaburini hufai kusali nyuma yake la hizi sijui zimezuka wapi wala zimetoka wapi walasmipat kan nani bal sikiliza Abdullah bin Umar aliulizwa sahaba huyu mtoto wa ƴe Umar je saliñumaya kusali nyuma ya Hajaj bin Yusuf hakuna hajaje kwa Hajaj bin Yusuf aliua maswahaba kwa lakine lakini alinena soolu waraa kullu fajirin wa fasiqin wa alayhi hu wa fisku kwa sababu ya fitna swalini namwatieni mwenyewe ule ubaya wake na uchafu wake huyu alikiua na alikiswalisha bin abdlahbin umarmasahaba hawa sasa ye hakufahamu hilo neno la bida wendo ulofahamu zaidi huku ni watu chuki huku ni la mimi na wasiwasi huyu pangine hatawadhi vizuri pangine hasomi fatiha vizuri au ana itikadi ambayo kwamba ni mujmau alaiha علي, ala inkariha wanazuoni wote wame, wamefanya ijmai kwamba itikadi hini haisihi kwa mwislamu mathalan kuitakidi wakeza mtumi wasallam wamefanya machafu wamefanya mabaya wataingia motoni la itikadi hini ijmai ya wanazuoni wal waljamaa haifai mtu itikadi kama hini au sen abubakar ataingia motoni la hasha au sadina umar au sedna uthman la lakini ni mtu yeye maoni yake aona mimi ni mswalie mtume saawa salam kwa ndia fulani wewe waona haitakiwi hai umswalie mtume kwa ndia hiyo haya ni kukhtalifiana hii si itikadi ambayo kwamba yamtoa mtu katika mila au yuenda makaburini haabudu kaburi haitakidi kwamba yule aliokuwa kaburini ni mungu halas kama ana makosa ni kufahamishwa kama umemsikia mtu mathalan amemuomba walii manake wajua matatizo ni kuwa mtu hukuambia weumwomba ho maiti mwenyewe maiti hawezi kujisaidia yeye kwani jamanini huyu aliokuwa hai wajua mi naona wa, wana, wanaozungumza kwamba haifai kumwomba maiti yafaaumwmbaaliokuwa hai hundo ameshirikisha zaidi kwa sababu sisi twajua twa, twa, twa la nafia wala dhara allah sio alokuwa hai sio alokufa hakuna alokuwa hai aweza kunufaisha yeye kama yeye ila kwa amri ya mwenyezimgu naalokufa ara mwenyezimgu dwenyezgutambia wamahum bidharina min ahadin illa biinillah aliokuwa hai ukiitakidi aliokuwa hai ya kunufaisha kwa uhai wake ni shirkio ni kama itakidi aliokufa kunufaisha kwa, kwa kufaa kwa kwa kufa kwa lakini ikiwa mimi nitaitakidi aliyokufa atanufaisha biidhnillah ni sawa na kuitakidi aliokuwa hai sasa hapa itabaki suala je Mungu anao uwezo wa kumfanya alokufa akunufaishe hapo kiwa we una, una was, shaka katika hilo yako lakini sisi ahli wal jamaa kama uwezo wa Mungu anavompa alokwa hai ndio uwezo huyu ni sababu na huyu ni sababu sasa ni kuangalia wewe sababu ipi kwako waona ni nyepesi kuitakidi alokwa hai ni mwema na kuitakidi alokufa amekufa ni mwema ipi kwako wewe ni jambo zuri hayo ni yako wewe yaitegemea yako wewe lakini kumwambia mtu tu anayemuomba maiti hoyo ni mushriki la jamanini taratibuni tusishirikishane tusitoane katika uislamu hela ni samehe wewe ataka uingize watu wewe waliomo huwatoa subhanallah mtu akumwambia kuna na kuna wengine ni watu hawaelewi hawajui wataka kuilimishwa mwilimishe mtu au mtu akwambie yule bwana amekwenda akalisujudia kaburi mimi huzungumza siku zote si kila sijida ni shirki sijida ikiwa ni kwa ajili ya ibada ni shirki ukikisujudia chochote kwa ajili ya ibada ni shirki ukisujudia chochote kwa ajili ya kukihishimu ni ni masia ni haramu lakini si shirki kwa sababu Mungu subhanahu wataala sikiza kwa makini na kama wewe ni mkataji wa hizi klipu kikate kipande hichi Mungu subhanahu wataala hawezi kuamrisha shirki kabisa aliamrisha malaika wamsujudia adam je walimwabudu au walimheshimu kuna tofauti ya kumwabudu na kumuhishimu nabillahi yusuf alisujudiwa na babake na mamake na ndugu zake je walimwabudu awalikuwa hawajui anla tasjudu lishamsi wala lilqamar wsjudu lillahi alladhi yuhriju khaba'a walikuwa wanajua lakini hii yaitwa sijdatu tadhimin la sijdat ibada hii hairuhusiwi mpaka kwa mwenyezi Mungu na ndio mtume sa salama akasema lau kuntu amiran ahadan law ingekuwa mimi mwenye kuamrisha anysjuda li ahadin la ingekuwa ni mwenye kuamrisha ku, watu wasujudiane la amartu mar'ata an tasjuda lizaujiha sasa mtume lao ingekuwa yaruhusiwau He, he. yani mtume aweza kufikiria kwamba aweza kuruhusiwa shirki lao hii ni sijida ya kutukuzana sijida ya kuheshimiana maanake wale masahaba walimwambia ya rasulllah si tumeenda sehemu tukawaona wafalume wakiheshimiwa sana na watu wao mpaka wakiwasujudia kwa kuwaheshimu wewe ni ya haki tukuheshimu kwa kusujudu mtume akakataa kwa sababu gani sijida haistahiki hata ya hishma kwa mtu yoyote sijida inastahiki ni ya ibada kwa, kwa ajili ya Mungu ku, subhanahu wa taala lakini anayesujudu chukua hili anayesujudu kwa ajili ya kuishimu kitu tutamwambia ni haramu ni masia ana dhambi lakini si shirki anayesujudu kwa ajili ya kuabudu huyu amefanya ushirikina ametoka katika mila ya yafaa jamaa lakini ni huwapata madhambi idha kanat fi ardhin maksuba ikiwa tutaswalile jamaa katika ardhi iloibwa ardhi ya watu haifai nene kuna watu wengine huiba ardhi kisha wakanena wakaitoa kwa, kwa nia la kujenga msikiti haifuti dhambi ardhi ya mtu ukaifanya msikiti haitokufutia dhambi kila huku ukiswaliwa kwenye ule msikiti yule alioitoa ile ardhi wapata madhambi mungu inna Allah tayibu la yaqbalu illa tayiba mwenyezimngu ni mzuri na hakubali la kizuri usijepe ardhi za watu kisha ukagawanya katika zile ardhi uliojepa kuwapa watu ni msikiti haifai ni haramu au hafa huruja lwakti lau salla jamaa mimi ni kiswali peke yangu nitaiwahi ni alasiri lakini tukiswali jamaa nitaikosa ukiswali itaswihi lakini utapata madhambi kwa sababu utaitoa ile swala ndani ya wakati na haifai kuitoa swala ndani ya wakati bila udhuru wa kisharia sa ingine huwa ni haramu wa maadamu siha na huwa haiswihi haswa haram utapata madhambi na haisii ile swala idhaхтаlafa nadhmai au na, nadhmai swala au nadhmu swala zitakapo tofautiana mpangilio wa swala huyo msali janaweza wewe swala dhuhuri haitoshi huyo swali swala kushukua jua wewe swali swala ya kawaida haitoshi kwa sababu huyo atarukuu ainuke sami allahul liman hamida asome tena suratul fatiha kisha rukuu tena manake swala ya kushukua jua na mwezi ina visimamo viwili na rukuu mbili kusimama ni mara mbili kurukuu ni mara mbili na kusujudu ni mara mbili sasatofautiana haitosihi haramu kuswali. inshallah tukome hapo tuje kuelezea ubora wa jamaa ni kuswaliwa vipi inshallah taala kwenye darasa litakalokuja tutakuja kuelezea ubora wa jamaa ni vipi yatakiwa iswaliwe vipi mwezingu atupe kila la khairi. اتتبوا شيخ لا أتجالي من الذين يسمعون القول فيتبعون احسنا كما كنا سؤال لوط بسم الله